na madhumuni yetu ni kwamba tutakapomaliza miaka haya mitano 2022 iwe kila nyumba ndani ya Lamu East chapata. Kitu ambacho saidia Lamu East ni kwamba nyumba ziko karibu karibu. Kwa hivyo ni mara moja kutekeleza mradi kama huu. Na sijui kwa nini ile serikali iliyopita haikufanya jambo hili wala hawakufikiria jambo hili. Wala hawakufikiria NHIF, wala hawakufikiria kuongeza basari kutoka milioni 60 mpaka milioni 180 mara 3. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kutupa sisi hiyo tanabuhi na kutupa sisi hiyo busara ya kufanya mambo haya, na kila nyumba itapata hayo maji ya mfereji. Na tukimaliza hapa tutaenda pia Lamu West tufanye kazi hizo. Lamu West iko tatizo la maji, lakini sio kama sehemu hizi. So tutaendeleza pia kila nyumba Lamu West pia na wapate maji. Ya pili inatekeleza theme yetu ni kupunguzia mwananchi mzigo. Tumepunguzia mzigo katika mambo ya masomo through bursaries and scholarships. Tumepunguzia mzigo ya matibabu through NHIF cards. Na sasa mambo ya kuchota maji kwa makeni na mandoo pia tutataka kuondoshia kina mama na vijana na wazee. Kila nyumba wapelekewe maji ya mfereji paka ndani ya nyumba, kama vile Kenya, the rest of Kenya watu wanapoishi. Manake tuko karne ya 21, mambo ya kutumia mandoo na makeni yamepitwa na wakati. Na sisi tumechelewa kidogo, lakini sasa alhamdulillah tunafanya hii kazi na Mungu atatuleta kufikisha. Mradi wenyewe umegharimu kama alivyosema bwana Mwainaina ni kwamba ni 19 million. Sola peke yake. Lakini yote kwa pamoja milioni 19. Nafikiri ni milioni 70 itatumika hapa. Sababu kuna mashine kununuliwa, kuna pipe hizo kusambazwa kila nyumba. Na tutumai itafaulu mradi. Nataka kuwasihi watu wote ambao wanaishi sehemu hizi wachukulie huu mradi kama ni wao wenyewe. Wasitukulie huu mradi ni mrengo wa siasa huu au mrengo wa siasa ule. Maana mimi leo niko kwenye kiti hichi kitakuja kaliwa na watu wengine, lakini mradi utabakia ni wao. So watu wote ambao wako mrengo yote watunge mradi, maana maji tutakuna sisi wenyewe hapa na mama zetu ndio watakuwa wakitumia maji. Tuombe Mungu aitie taufiki mradi. Ni mradi mzuri. Amen. Tunaisisha maisha ya watu. Amen. Na mama atapokea na mzigo ya mambo kwa kuchota maji na makeni na mandoo. Amen. Na lazima tujue kama huu mradi ni wetu sisi. Ila mtu utunge. Sure. Maana yake ukifaulu watu wote watafaulu. Lakini ukiharibika taabu zitaendelea. Miaka mingi tumeishi na hizo taabu. Kweli. Lakini tupata fursa hii sasa hiyo tuondokee hiyo taabu. Kwa hivyo tutunge kama kila mtu ajue mradi ni wake. Sio ni mradi wa Fahimu au wa wanasiasa mwingine, mradi wa wananchi. Asante. Fahimu ya Simtwaha. Fahimu ya Simtwaha. Pata paka zabibu wewe hapa. Nakwambia, pata paka zabibu vijiji.